Action. Yo, watu wangu, vipi? Ni Peter Blessing hapa hivi, eh? Kijana wenu, msanii wa gospel. Nimetoa, niko na kazi mpya pale YouTube, naitwa Nipende. Naomba muende msupport, subscribe, like, comment. Yani naomba ni support yenu sana, eh. Nitashukuru. Hey! Peter Blessing! Mambo. Msanii wa nyimbo za kusifu. Ndio mimi, mambo. Hey! Nakuona kwa YouTube na kwa TV. Niko hapa, mambo. Kumbe pia unakujanga huku suburbs. Eh, mimi utembea. Kae, ni mambo ya kushtua. Yapoaje? Mimi naitangwa Naomi, najua unijui? Eh, sikujui. Niko poa? Kae, na ninashtuka sana. Kumbe pia unaweza kwa huku. Na wewe ni mfupi, unakanga mrefu kwa TV. Mimi siko mrefu. TV ni kama inakuongezanga nyama. Sija, siamini macho yangu. Siamini chochote. Okay. Wa? Ila muziki uko aje? Muziki uko poa. Nani maana umetoa mpya? Nimetoa kazi mpya. Umeiona? Nime kwani dhani siangaliangi? Ai waje. Mimi na kwanga nimefuata sana. Sawa. Kwa sababu hata mimi ni msanii. Wewe ni msanii? Mimi naimbanga. Mimi ni naimbanga. Type gani ya wimbo? Ah, mimi naimbanga na ninataka hata collab. Ite collab. Yes, ndio kipara na msanii, si hiyo ndio mambo yangu. Kwa na msanii namwambia tufanye kitu pamoja kwa sababu hata Mungu anafurahia hiyo. Sasa mimi naimba za Kikuyu. Za Kikuyu. Naimba za Kikuyu na tukifanya tunaingia kwa channel yangu, tuweke kwa channel yangu. Umeenda haraka. Si nataka ngaiba. Pole pole. Pole pole wapi na? Kwanza nikusikie alafu tuone tutajua kuanzia hapo. Unataka niimbe? Niko na Kikuyu lakini itaimba ya Kizungu. Hakuna shida. Wacha niimbe ya Kizungu sahihi. I'm going crazy over my guy. My guy is so special. Excuse. He even came excuse from jail. Uko sawa? Hiyo ndio IP, hiyo iko kwa IP. Eti IP. Hiyo iko kwa IP, ndio Kizungu iko kwa IP. Hizo zingine ni za Kikuyu. Kwanza hiyo ni tape gani ya wimbo? Hiyo ni telenovela. Telenovela. Yeah. Sasa hivi nikuulize. Kuna kitu kingine unaweza fanya. Najua umependa beats. Hizo beats ndio hata zilimaliza. Hiyo ukichukua beats unajua sija copyright. Yes, sasa ukichukua unajua sitaweza kufikia. Unajua mimi hapa si story na beats. Hiyo ni wewe tu na producer umesikia. Kuna mtu mwingine amesikia. Kuna cha producer, kuna cha nini. Kwanza vile umeimba, mimi sifanya hiyo type. Kwanza yenye umeimba sasa hivi. Ya Kizungu. Hiyo mimi sijaipenda kabisa. Wewe si target audience. Mimi nafanya gospel na sifanyi hiyo type. Sasa gospel ninafanya usifanye hiyo yangu. Ah, hiyo sijaipenda kabisa. Na sasa kina bahati wanafanya hata lamsa. Na utaimba vizuri. Alafu oh, love Nikki, song. I think Nikki. Wewe unaimbia ngaji? Eti Ki, wewe unaimbia ngaji gani? Yango ni C sharp. Ti C sharp. I think wewe ni wa G. Shaenda studio. Kani ni rekodi ya wapi? Yaani sasa msanii unataka kunifanya nikae mtu wa ujinga? Madam. Ni sawa. Sasa ukikataa hiyo na kina bahati wanafanya hata rumba. Bahati zimebakisha kufanya reggae. Sasa hao ni wao unajua na mimi ni mimi. Sasa mimi naimba gospel. Gospel itaingiana. Basi itaingiana na hizo zingine za Kikuyu. Kubali tu. Eti Kikuyu. Za Kikuyu ni mbili. Eh. Za Kikuyu nasita kukuzia. Hizo nimeona juu ya confidentiality. Eti confi. Confidentiality nisikukuzie. Ukaenda hiyo moja. Otherwise nipe meeting, nipe appointment. Mimi nitakupa namba, ongea na manager wangu. Nipatie hiyo namba. Alafu mimi naweza kukushauri. Kama kuna kitu kingine unaweza fanya kando na kuimba ufanye. Kama unaweza limo, unaweza fanya ngani mambo ya muziki. Achana nayo. Kai, kwa nini unaniambia niacha muziki? Nimerecord singles kama 13 sahihi. Sahihi tukiwa hapo umerecord. Sahihi niko na singles kama 13. Ni vile nimekosa capital ya kufanya video. Na mimi siwezi achilia single. Lazima niweke video. Siwezi weka audio kwa YouTube. Madam mambo yako ni ngumu. Fanya hivi, nitakupea namba. Mimi nataka unipe siku tutaonana. Unipe siku tutaonana tukuje studio. Nitakupea namba yake utamwambia. Ni producer. Ni manager wangu. Mtaongea naye vizuri alafu atakupa. Sawa. Sawa. Hiyo yenye tunafanya pamoja mimi ndo nitaanza. Wewe ndo utaanza. Hiyo tunafanya pamoja acha nianze. Sawa. Na chorus acha nitunge. Na una gaga wapi? Na chorus pia acha niachie chorus. Wewe ufanye ya mwisho. Eh. Kwa sababu mimi ndo tunauza hapa si wewe. Sawa. Tutaongea. Asante superstar. Haya. Nashukuru sana. Kwanza hiyo yako yanipenda imenifurahisha sana. Asante. Na sikia kufanya remix. Afanya. Nitafanya nitakutumia pale WhatsApp. Haya. Haya uangalie.